Hakuna faida yoyote mheshimiwa William Ruto ametuletea kama watu wa Vihiga. Tumeona ile mpangilio na program yake atatembea kesho Vihiga. Majority ya zile project ni zile za county government ya Vihiga, na sheria na katiba imeweka mipaka projects za county government na project zile za national government. Zile kama hospitali ya Moyo, hospitali ya Misi, mochari ya Vihiga, hizo zote ziko under county government. Chapili, zile barabara zenye anakuja tena kutembea Zindue, kama ya Sosa, ile ya kuenda Sosa Shamahoho, ye mwenyewe alikuja alizindua akiwa deputy president. Barabara ile nyingine ya kutoka ya kuenda Mululu, Lunyerere, Mululu na Mago, ni zile msali aliomba Rais Uhuru Kenyatta, akaweka mpangilio na Rais Uhuru Kenyatta akaja akazindua. Sasa kesho Rais Ruto, hakuna faida ila ametuletea watu wa Vihiga. Kuna kitu mpya ameleta Vihiga. Kama ni manyumba zile housing project, hakuna public participation tumefanya, hakuna tenda imewekwa. Sasa utafanyaje project haina tenda, tujui na gharimu pesa ngapi na contractor ni nani? Kesho kazi yao watu wa Vihiga wajue, wanakuja hapa kupiga siasa ya 2027, kuongea juu ya Raila kutoka saa zile watafika mpaka jioni na kuongea mambo ya vifuria atikuweka kwa kichwa. Hizo ndio zile vitu watakuwa naongea, na mambo ya maandamano ndio watakuwa naongea kesho. Sasa kama mimi mkaaji, mimi nilikuwa nikiexpect William Ruto alikuwa anakuja kutusaidia barabara kama watu wa Luanda, barabara ya Kwanda kwenda Maseno, barabara ya Luanda ile inapita inaenda Big Ben, ikitoka Kwanda ikienda Big Ben iende mpaka Emuhaya, alafu hii barabara kutoka Goodwill inaenda mpaka Mbale. Tulikuwa tuna expect anatuletea projects mpya. Hizi zenye anakuja ni zile zilianzishwa kitambo na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na zingine ni za Governor Otichilo. Sasa atuletee project zake, sio hizi. Na kama anataka siasa aseme tu anakuja kisiasa. Ninasikia Rais William Ruto president wetu anakuja Emuhaya kufungua hospitali, lakini tuko na vitu zenye tunahitaji kwa hospitali yetu. Leiko ukipeleka bibi yako kani mgonjwa anataka kuzaa, vitu hazitoshi. Tunaomba ongezeko vitu kwa hospitali, especially ambulances hatuna. Bibi yako anaweza gonjeka kwa boma ama mtu yote, na kitambo itishe mtu wa pikipiki anaogopa kupigwa na wanini na wajambazi, haezi kukufikia haraka. So tunaomba ongezeko ambulances kwa hospitali zetu. Mheshimiwa Rais akikuja, ahadi ni deni. Mheshimiwa alisema atashughulika na mtu ya bodaboda, mama mboga. Sasa sisi tuko, mimi ni mfanyikazi, nafanya kazi ya randa, mimi ni fundi. Kwa hivyo ningependa Rais akikuja hapa atuhakikishie tu kabisa kabisa atatusaidia namna gani, kwa sababu Hustler Fund yenye alifungua inakuja shilingi 500, na 500 nayo iwezi kusaidia. Na kama ni youth fund nayo iko na maneno mingi, iko na mambo mingi. Kupata hiyo youth fund unapata hata inafika mahali una give up. Tungependa sana Mheshimiwa Rais aweke masharti ikue kidogo, sio masharti mengi kwa Hustler Fund, kwa youth fund.